kukupa nguvu na neema yako. Yote tunajiachilia mikononi mwako na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Kwa sadoko tutakuta. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika Miongoze safari nibebe unishukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe mlangoni safari ni mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembe kama iko mtu hana gari tugoje hapo ije tumtafutia gari
Tamtafutia gari, mwenye hata kuwa na gari, tunataka kufunga sanduku. Tunataka kufunga sanduku, wataenda kwa magari. Kumenye amebaki? Tuletele gari. Baba uko sawa? Sawa. Baba mwenye enzi, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya siku ya leo hakika tuinua mioyo yetu kwako ili kwamba tukakusifu tukikutukuza, maana umekuwa nasi tangu ulipomchukua dada yetu Teresia, na hata sasa umeenenda nasi na kuru na umeturudisha kwa nguvu zako. Tunyenyekea kwako tukisema ni asanti. Enenda pamoja nasi tunavyoendelea tukiutoa mwili huu, tukiendeleza hata ibada ya siku ya leo tu mikononi mwako. Kana si Bwana twakuomba katika jina la Yesu Kristo tumeomba, tumeamini. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu. Pula God.
Kanisa. Ili ni heshimiwe. Bwana aliyepeana Teresia Wambui ni Bwana amemchukua, jina lake litukuzwe. Heli wenye huzuni, maana hakika hao watafarijiwa. Nyoyo zao wenye haki zimo mikononi mwake Mwenyezi Mungu, wala nguvu za kusimu hazitawagusa. Mwamo katika amani. Tuketi ili tuombe. Bwana asifiwe. Kaya ito shokia gado ni todo wa mwadhani, todo wa utuweka maudumega. Awa mudhigu na mudheru toreo toraga muoyo, netuwa kabere yaku awa mudhigu idarele. Tore na wige wa gado o na muhera mwadhani. Netodo ni uro kire kutuwarahura na watu tuwarajire nonere egi. Gaida vituwa mwe wama tuwaraginya moshare na wama shokia. Ariage mauma meshie ya ogo kuhena kura yu mwadhani na wete kira makinyege ikarogeke. Tukweda kukua bararia na kukutea muno muno makeria. Ona rĩu Ngai ithe witũ wa matu inĩ tuoka nĩ tondũ wa wambũi nĩ tondũ ĩno nĩyo thabarĩ yake ya mũico. Na rĩu mwathani no tũkũrĩithio na kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩ muoyo. Ngai witũ we ndangĩigua nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũthiĩ. Twagĩkũhoya wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe tũgwĩka mwathani. Ũndũ wothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtuĩke wa kũgocithia ona gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Ona makĩria Ngai ithe witũ nĩ tondũ twĩtĩte nĩgetha tũririkane ũrĩa woigire. Atĩ tũgũcoka tĩri-inĩ nĩ tondũ nĩkuo twoimire mwathani. Ona akorwo no tũthiaga na tũkariganĩrwo. Rĩrĩa ũmwe witũ atũtiga tũkamenya uge waku ndũrĩ waugũkwo. Gĩtũteithie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ njĩra-inĩ ciothe mwathani. Ũini tũkũina, kiugo tũkũthomerwo, ona tũkũhunjĩrio, mũndũ wothe ũgwĩka ũndũ. Twakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tuĩka kĩambĩrĩria gatagatĩ ona kĩrĩkĩro mwathani. Twakũrũgamia, twagũtua mwene gĩtĩ wa mũcemanio ũyũ, wĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũteithie kũhorera na gũkirĩrĩria, tũgweterere awa mũthingu. Nĩ tondũ gũka no ũroka na ndũgũtĩra mũtũra muoyo. Tũkamenya ithuĩ twĩ muoyo na ithuĩ twĩna ciira. Nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrahahũka nĩ tondũ tũtiũĩ rĩrĩa ũngĩta mũndũ. Wambũi wĩra wake nĩ mũthiru nĩ tondũ matukũ make nĩwe ũratarire mwathani. Ona maitũ Jehova Ngai nowe ũratara nĩ tondũ me guoko-inĩ gwaku. Tũteithie gũikara twĩthagathagĩte ithe witũ, tũikare mũbango-inĩ waku, twĩke, twĩrute, tũkinyũkie ta ũrĩa we ũkwenda nĩgetha tũgatũrania nawe. Ĩkĩrathimi arĩa othe mwathani makinyĩte gĩikaro gĩkĩ. Ona arĩa angĩ menjĩra ithe witũ magĩũka, ĩtĩkĩra kũmahiũhia. Gĩtĩkĩre kwa gũtuĩka gatagatĩ kĩambĩrĩria mwathani. Twaroria ngoro citũ na kũrĩ we twagweterera. Ona bamĩrĩ no mĩhe thayũ, mĩhe gĩkeno, mũhe kũũmĩrĩria Ngai ithe witũ. No mahe gwĩtĩkĩra o ũguo metĩkĩrĩte. Nĩ tũkĩrĩ na ngatho mũno mũno nĩ tondũ mwathani no tũrahoyaga ũhoro wa mũthenya ũyũ Ngai ithe witũ. Na nĩ wĩtĩkĩrire ũkinye, na rĩu nĩ mũkinyu. Nĩ tondũ twĩna mwĩrĩ mbere itũ. Ũrĩa mwathani tũgũtwara kaburi. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ thikũ icio ciothe ithe witũ. Ũkoretwo wĩ hamwe na bamĩrĩ ĩno, ona arata, ona arĩa tũkĩte gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twagĩkwĩrekereria ithe witũ wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ithuĩ, na no rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa Mũrungu Jesu twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ. O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ. No gũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ,
ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ningependa tu kuarika our elder akaweza kutusomea maneno ya ufufuo ili tukaweza kujihisi mahali ambapo kuoneko ngalio kengaretio igatorio fio wege kuo gikire gotorania gwaku ukireha ibege kuo ri ufora rwaku naruo rukireha ufora rwa gikuo naruo wehia naguo hinya wa wehia umanaga na uhoro na watho no riri ngai arogatho ariwe utumaga tutoranie na undu wa mwathani witu Jesu Kristo akiri uguo ario afafaria nyenda muno ri ikaragai mwirumitie muteugithengeka na muture hingo ciothe murutaga wira wa mwathani na mugakirereria ni undu wa kumenya ati wira uria mwinagagia naguo ti wa tuhu mukirutaga munyitaine na mwathani we uria uri ngai na ithe wa mwathani witu Jesu Kristo arogathwo o we ithe witu mwene tha na ngai mwene uhoro wothe wa kumiriria we utumagiriria mathaina-ini maitu mothe nigetha ithui tuhotage kumiriria andu aria angi makoragwo mena thina ona uriku ni undu wa kumiririo kuu ithue ithuene tumagiririo nakuo ni ngai amen. Thank you our elder. Wakati huu ni wakati wa kupatia wa charity akaweza kutupa makaribisho mahali hapa. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa jina ninaitwa Edith Ndegwa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka kuchukua hii nafasi kuweza kuwakaribisha nyinyi wote katika ibada ya siku ya leo. Wa majirani wenye wako hapa, tuko na kanisa, pia familia na wageni wenye wametoka sehemu mbalimbali. Nataka kuchukua hii nafasi kuwakaribisha. Mjisikie hapa mmekaribishwa kwa ile kazi iko mbele yetu yenye Mungu amepeana. Tuifanye kwa amani, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka kuwajulisha wenye tunafanya na wao katika kazi. Na kwa wageni hapa tuko kunaitwa Kihingo, tuko katika Kihingo Ward, sub county ya Njoro, county ya Nakuru. Na kwa upande wa kanisa, sisi ni kanisa ya PCA Emmanuel, parokia ya Emmanuel, Njoro Presbytery. Na katika hii kanisa yetu ya PCA Emmanuel huwa tuko na mita sita au tunaita district, tuko na sita. Na tuko na viongozi ambao wamesimamia. Na hapa tuko katika district ya Galili ambao elder anaitwa Bwana Boshe Simama ndiye anatuongoza siku ya leo, ndiye anayeongoza hiyo sehemu di mtaa. Tuko na Elder Grace Gedaiga. Anaongoza mtaa unaitwa Bethsaida ni kutoka hapo Lami kuelekea pande hiyo. Pia tuko na elder mwingine, Elder Charles Mweri. Ye huyu bwana asifiwe. Tutire na ihoru etiguo. Andu mekire thura njega. Murone ka ihoru mwaka ati niki? Ocio enu othiete etiguo. Ndio ni tukenere ngai uko twi muoyo. Bwana asifiwe. Na ni muronwo murimo. Riu muone ka kiha giki na ni muronwo murimo ni life etiguo. Yes, thank you ngai amurathi. Anaongoza mtaa inaitwa Judea. Pia tuko na elder wawili ambao hawakuweza kufika hapa. Tuko na Elda Gedenji ako kwa shughuli za kikazi hangeweza kufika hapa. Anaongoza mtaa unaitwa Ebenezer kutoka Kihingo Center kuelekea hivyo. Tuko na Elda mwingine ambao anaitwa Elda Ann, nafikiri ako jiani hivi atatupata. Anaongoza mtaa unaitwa Jerusalem. Na pia tuko na elders wengine ambao tuko na elder mwingine tunahudumu katika hii parokia ambao anaitwa Elder Lydia, tafadhali simama. Amen. Elder Lydia anashiriki katika kanisa wa Kiradhimo iko tu hapa Batombiri ambao anashiriki na Bwana Jimmy na Bib na familia yao ambao ni watoto wa Mrs. Waidhaka. Pia tuko na elders ambao wametutembelea siku ya leo.
Eh, tuko na Elda Bwana Ngethe. Ako wapi Bwana Ngethe? Yeah. Bwana Ngethe ni pia ni wa familia hii. Ni retired elder, anakuwa sehemu ya Bethsaida. Bethsaida ni kule Kichopo. E, na ni umwe wa family ino. Pia tuko na elders wengine wenye wametutembelea, ambao ni wa hii familia. Hao nitawapatia tu nafasi wajitaje tu jina tafadhali. Wapatia hiyo microphone. Kanisa Bwana atukuzwe. Naitwa Margaret Kigogo, nimeokoka Kristo ni mwokozi, from Nakuru East Presbytery, Jerusalem Parish, kwa mchungaji Erosi Kamau. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nami naitwa Ruthi Gashunu, nimeokoka na Kristo ni Bwana, nimetoka Gilgil Parish, Gilgil Congregation, Abadea Presbytery. Kwa wale wote mmefika, mjisikie mmekaribishwa. Na ikiwa kuna any elder mwenye ameketi sehemu pande hiyo au karibu, karibia hapa, atapatiwa nafasi. Any Presbyterian elder mwenye ametoka sehemu ingine, Mungu awabariki, azidi kuwatendea mema. Geografia ya hiyo area tumepatiwa na MC, lakini ikiwa huku usikia, kwenye wale wamesimama hapo, utaona chumba ambao unaweza simama. Pia kuna watu, tafadhali nilikuwa nimesahau, tuko na deacons. Deacons wenye tunahudumka na wao katika kanisa la PCA Emmanuel. Popote huko, tafadhali simama ikiwa wewe ni deacon. Sini wengi, wapigiwe tu makofi. Sababu hatuwezi fanya kazi bila hao, tuwa tunafanya pamoja na pia na mchungaji. Asanteni sana, mjisikie mmekaribishwa. Mulega. Oya iguo kodamu dai dato dotu oya gira gai wito etiguo. Hallelujah. Amen. Haya, rudisha kidogo hivi nyuma. Kwani umeangusha? Na hata tu kusema tuweke chini. Rudisha tu vizuri. Nipe high five. Wow. Ah, imetoa sauti wapi? Na hakuna mtu tulikuwa tukusane na yeye. Watu wengine wanajua kuharibu maneno. Eh? Muko salama? Tunashukuru Mungu, maana hii ni kazi yake ambayo hata hatuwezi muuliza swali. Si ndio? Hivyo tutaitenda kwa furaha. Maana hata wakati huu Mungu anapima furaha yetu, aonekana kwamba kama itaonekana, ili kwamba azidi kusema yeye ana watu wake ambao wanampenda, si ndio? So geukia mwenzako, mwambie amekaribishwa. Tufanye kazi hii kwa pamoja. Pamoja na haya, niulize kama kuna mchungaji wa dhehebu lolote lile, ili kwamba akaweze kusimama tutambue uwepo wake. Kama wewe ni mchungaji, bishop, aposto, ayo majina yote. Kama hatuna, tunashukuru Mungu. Oh, yeah. Tukaribie tu ndio tupeane pole zetu kwa dakika moja moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wadhali ya gosho. Majina yangu ni Isa Kakoge wa Mwangi. Watu ni Ngashura. Tunakuru. Kwa na kanisa la AIPCA. Parish naitwa Kiamaina. Kanisa naitwa Mwereri. Nimekuja tu kwa hii familia kuwapa pole na kuambia wakati huu mgumu, Mungu atawalinda na Mungu atakuwa pamoja nao. God bless you. Bwana asifiwe. Atukuzwe Mwokozi. Asanti sana kwa huu mkutano wa Wamboi, Teresia Wamboi. Mimi nahudumu katika hilo kanisa la Orthodox, na mimi ndiye nimelea Wamboi. Wamboi nimemjua kuanzia 88 kuendelea, na tena naleta pole zangu zote kwa mji huu. Nimehuzunika sana, lakini nikijua mahali Wamboi ameenda, nikasema Mungu ailaze roho yake mahali pema. Amen. Majina yangu ni John Kitaunguge. Mimi ni mchungaji wa hilo kanisa, na mimi niliandika barua ama kadi ya kusema Wamboi alikuwa mshirika wangu, na nikampa barua akiwa Nairobi, kulingana na venye mmesikia, na nikaweka kidore na hata labda stamp. Nikasema nimempeana hilo kanisa. Amen. Kwa hivyo hata mama wakati aliaga last year, mimi nilikuwa nikifanya hiyo kazi. Kwa hivyo Mungu amlaze mahali pema, so, na Mungu atusaidie. Na usonga tu unaniangalia, na kalitoa na Bwana. No kigo kiro ya tiriri. Gukena ni mudu wothe wo heiro waganua. Mehia makahupero. Ngai amurathime.
sahi kama sahi kio kwa tena. Basi Bwana asifiwe. Simama hivi leo. Kwa wote Bwana asifiwe. Kwa majina Leverett Maina. Something like that ama sambe kofi. Na shiriki na ushirika wa Fear the Lord Fellowship. Nami ni mchungaji wa dada ya huyu dada ambaye ametuacha ambaye tunashiriki naye pale Nakuru pale Egashura heshima na tuko wengi mahali hapa na kwa hivyo ninatoa pole kwa sababu ya ushirika wote kwa sababu hakika kama mmoja wetu amepoteza tumepoteza lakini kuna jambo moja nataka kuambia kabla ya kukaa chini na ni kwa kila mmoja ambaye aliye uhai siku ya leo ya kwamba hakuna ajuaye saa wala siku ya kulengelea kwake Kristo Yesu ama yeye kuondoka katika mwili wa nyama kwa hivyo mjijue na mjielewe vile mtakavyojiweka tayari kwa sababu ya siku ya mwisho. Bwana wabariki na watende mema. Asante sana tu. Wapigie makofi hao wachungaji ambao wamekuja hakika ili kwamba tukajumuike pamoja kwa kazi hii. Tuwapa makaribisho tunapoendelea. Mungu akazidi kutuinua. Ningependa kuuliza huyu dada ya Teresia ambaye ameletwa na mchungaji. Tafadhali wasimame mahali wako ambao wametoka Ingashura. Wako. Hey, tuinue mikono kama wengine wamesimama kule, wengine ndo wale tuwashangilie ili kwamba tuwaonyeshe makaribisho yetu hapa na mjihisi mko mahali ambapo ni pazuri. God bless you. Thank you. Mahali ambapo tumefika ni vyema tuweze kusikia tu mnenaji mmoja wa familia ambaye alikuwa ameweza kutawazwa na jamii ataongea on behalf of the community. Yuko wapi? Will you quarrel on behalf of your family? All right. All right. Kuna pande zote mbili. Sijui nani ambaye yuko mahali upande wa Mama Jimmy? Oh, yes. Mrs. Waizaka on behalf ya upande wa Mrs. Waizaka yuko? All right. Kwa familia ya Wamboi. Na tafadhali kama kuna programs urology ni vyema zipatwane bwana Jimmy ziko wapi urology kindly ebu ziweze zipatwane uzuri karibu sana bwana asifiwe bwana Yesu asifiwe mimi ni msemaji wa familia wa dada yangu Teresia Wamboi bwana asifiwe mimi kwanza ni kushukuru Mungu kabisa kwa sababu kama vile wachungaji wamesema siku na dakika ingekuwa inajulikana pengine ungejitayarisha bwana asifiwe nashukuru dada yangu mimi binafsi nimeishi na yeye miaka mingi na amekuwa akiniita dad na ninashukuru hata mama huyu mali alikuja akaoleka tungelijua siku ama dakika kweli tungekuwa tunaambia Mungu ama ungeweza kujitayarisha lakini kwa sababu Mungu alituficha wapendwa mimi binafsi ningependa kuambia heri tukae kama tumejitayarisha Nilishukuru Mungu mwaka nikiruka nilijaribu kuangalia mimi ni nini nikaona mimi ni kitu tu lakini Mungu kwa neema zake nitaishi na nikasema Mungu mwaka hii vile ninaruka mwaka kama ninaendesha gari Mungu usikubali niruke peke yangu wacha turuke na wewe na tutembee na wewe Bwana Yesu asifiwe hata nyinyi ningemwambia mtembee na Mungu kwa sababu hujui saa wala dakika. Huyu mpendwa mama amempa ruhusa juzi kama mke wangu ni mgonjo sana. Akaweza kunitembelea tukakaa na yeye akiwa mtu wa nguvu akatufurahisha na mambo alituambia.
na tukasikia Mungu amemkumbuka. Akiwa hospitali, tumekuwa tukiongea na yeye karibu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tukimpa moyo, tukimwambia yule ulikuja kumuona ni Mungu amesimama na yeye na bado Mungu ametukumbuka. Anaenda kanisani, mama anampa moyo akamwambia ukitaka pressure irudi chini usifikirie chochote. Achilia maisha yako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Itarudi chini na mambo yako itakuwa sawa. Hatukujua ataenda haraka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja ama familia yetu tujitayarishe ili tuweze kuonana sisi wote wakati mmoja, ni kwa ajili ya kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Daniel Njuguna Waweru. Baba yangu ndio mkubwa. Tuko wengi mali hapa na tuko na baba alinipea hii nini, akaniambia mimi ndio nitazungumza. Na ninashukuru sana kwa baba kwa ajili ya kunielekeza. Na wazazi wetu wenye tumebakishiwa, tunasema Mungu asidi kuwabariki, wasidi kutuelekeza. Bwana asifiwe. Na ningependa kurudisha pia shukrani kwa kanisa yetu, hata kama sio shukrani, kwa sababu ya kazi yenye mmefanya. Tumekuwa mbali lakini mmetushikilia, mmeshikilia mama wetu na ndugu wetu mpaka sasa wakati hii tumefikia. Imekuwa kazi ngumu lakini najua kwa maombi yote Mungu ametuwezesha. Nasidi kushukuru nyote na Mungu wa amani asidi kuwabariki, kuwaongoza mifuko iliyotoa asidi kuirudisha. Muendelee kutenda yaliyo mema kwa sababu Mungu anapenda hivyo. Mkabarikiwe sana. Nashiriki kanisa la SEK St. James Kimilili iko diocese ya Bungoma. Mkabarikiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Mimi nazungumza kwa niaba ya familia ya Chango Gladys Kedoni. Gladys Kedoni na babangu ni moja, so nimekuja kuonyesha kama familia. Sema tu neno moja. Dada yetu amepumzika. Amepigana vita ilivyo hai. So ni wajibu sisi wenye tuko hai, sisi tunamsindikiza ambapo amemaliza kazi yake. Sisi je, tunastahili pia kupigana vita vile amepigana vita? Mengi yamezungumzwa na mengi yatazungumziwa na wachungaji wetu. Ni jukumu letu kusikiza lile neno ambao tunaelezewa na wachungaji wetu. Niposa wakati itafika kama vile dada yetu imefikia, naye sisi tuwe tumepigana vita vilivyo sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Thank you. We appreciate them, to appreciate you for my coffee. Thank you. Wakati huu tunaye ambaye aliweza kuteuliwa kusoma urolojia ili kufike mahali pengine. Kama kuna tribute ambazo zimeandikwa chini pia zitasomwa. Kule kusoma urolojia. Dadake Wamboi, na alikuwa kuna kiti chako mahali hapa. Kwa hivyo tu karibu. Kwa hivyo karibu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimetaja jina langu ni Ruth Gashunu, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Nitasoma theology na nitasoma kwa lugha ya Kikuyu. Mwedwa tugadorwa mwedwa neire, teresi ya wapo ikamau ushiaro. Mwedwa neire, teresi ya wapo ikamau ashiarirwo tariki 20 mweri we 8 mwaka wa 1988 itora ine ya Mutitupi ehiko location Nakuru County ari mwana wa kanana wa atigaire Richard Joroge Nganga na hana wa Jeri Nganga maciaranirwo na Tabitha Muthoni Kamau mwedwa neire Grace Waithira Joroge Eliud Nganga Joroge mutigaire Simon Mwagi Joroge mwedwa neire Helen Wanjiru Wainaina Jane Joki Yetutha Mary Nyambura Joroge Lea Muthoni Kanyoro Dixon Waweru Joroge Zipora Wanjiru Joroge na Paul Jogu Joroge kulerwo mwedwa neire arerirwo ni aciari ake ota ciana iria ingi na ni ateithanagia na aciari ake mawira ma mucii githomo mwedwa neire Teresia wa Buika Mau ambiriirie githomo
mothingi yake mwaka ine wagirie mwe magana kenda ma mirongo enana na inyanya cukuru ine wa mothingi wa Teret nya mwaka ine wagirie mwe magana kenda ma mirongo kenda na ithathatu kuria acokire akiingira cukuru wa Catholic St Francis Naishi ya na ya kothi ya moko gutuma guo na furana kuma mwaka ine wagirie mwe magana kenda ma mirongo kenda na kenda nginya mwaka wa ngiri igiri na igiri wira mwendwa nä irä Teresia wa Mbui Kamau nä athire Kitale mwaka-inä wa ngiri igiri na inya kå rä a andä kirwo wira Jazz Supermarket eta må rå gamä rä ri nä acokire agä thamä ra Nairobi kå rä mwaka-inä wa ngiri igiri na ikumi na ithathatå kå rä a arutaga wira nginya mwaka wa ngiri igiri kumi na inyanya rĩrĩa macemanirie na mwendwa wake kũhika mwendwa nĩ irĩ Teresia wa Mbui Kamau nĩ mendanire na mwendwa wake John Kamau wa Ithaka mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ na ikũmi na kenda na makĩhikania kanitha mwendwa nĩ irĩ Teresia wa Mbui Kamau abatithirio kanitha-inĩ wa Orthodox mwaka-inĩ wa ngiri ĩmwe magana kenda ma mĩrongo ĩnana na ithatũ arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha ũcio nginya mwaka-inĩ wa ngiri igĩrĩ ikũmi na kenda rĩrĩa ahikire na akĩingĩra kanitha wa TCEA kũrĩa ararũmĩrĩire kĩrathi na akĩiyũkio tarĩki mĩrongo ĩrĩ Disemba mwaka wa ngiri igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ twari mwandwa nĩ irĩ Teresia nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mweri-inĩ wa ikũmi na ũmwe mwaka wa ngiri igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ na nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ ngũrani ta Kĩhingo Dispensary Njoro Sub County Nakuru PGH Apollo Center na PGH Annex kũrĩ tarĩki ikũmi na ithathatũ mweri ũyũ wa Januari nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ akĩheo mwana na akĩhurũka kũrĩ thaa inyanya cia ũtukũ nĩ Ngai waheanire na nowe wamũcokera nĩ eheirwo tũcoke harĩa igũrũ hanini kũrĩ tarĩki ikũmi na ithathatũ mweri wa Januari 2023 nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ akĩheo mwana na makĩhurũka erĩ kũrĩ thaa inyanya cia ũtukũ nĩ Ngai waheanire na nowe wamũcokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo thank you wakati utasikia urolojia na tutaanza sorry tutaanza na tribute ya kwanza tribute to our auntie ambaye alikuwa anasoma to our auntie ambaye alikuwa anasoma tribute hii ya kwanza. Pia kuna tribute from sister, kisha atafuatiwa. Sijui kunaye ambaye alikuwa okay, karibu na ambaye atasoma tribute from sister ataweza pia kukaribia. Tribute to our auntie. Auntie, the news of your demise came to us as you do. We never figured we would lose you this early. Our hearts yearns to discover that you are no more with us. How we wish we saw this coming, we would have asked God to at least let you stay with us a little longer. Sweet memories fill us anytime we remember the advices you found pleasure in sharing with us and will forever be cherished. Auntie, not even death can separate the body we had. We were not only our auntie, but a role model to many, a mentor, and the best of friends everyone would have wished to have. We will hold you in our hearts forever. Bye bye, auntie. Okay, bonus viewer. Bwana asifiwe tena. Aliyeaga ni shangazi yetu kwa upande wa
Tresia alikuwa ni assistant to our mom. Jina langu ni Daniel Maina. Aliyesoma tribute ya upande wetu ni Andohe. Bwana wabariki. All right, thank you. Thank you. The tribute ambayo iko pale chini kama zimesoma zote. Do you want on behalf of your sister? Tribute from sister. Tafadhali, let's have somebody. So many thank you. Bwana atukuzwe. Nitasoma kwa niaba ya sister ama cousin to Teresia. Tribute from sister. My dearest sister Wamboi, you left so fast. Our hearts are saddened by your demise. Question crisis crossing our minds on how to fill your gap. You used to give us pulse, inquiring of how we were pairing together in our families. Only God knows why this fast. We are short of words of the great love you showed to family and friends. We wish to live with us a written law. We aren't questioning God of his doing as he does what is right at his preferred time. Only God knows why this fast. Rest in peace. Rest in eternal peace, sister. Mungu awabariki. Thank you. Thank you so much kwa wasomaji wote. Wakati huu, tuna wakati wa kusifu Mungu, kupitia nyimbo, na tuna ambao ni watu, vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza ni choir, PC Emmanuel Choir. Wakisha marizia ya PC Church. Thank you. Thank you. Wakati huu ni vyema kuna ambayo ni choir waje wasifu Mungu kwa wimbo moja, wakishamalizia kanisa letu la Emmanuel pia tuweze kumaliziwa na jamii, sijui kama wataweza pale mwishoni. Kwa hivyo wakati huu choir, wakati huu tokelezeni msifu Mungu kwa wimbo. Kwaya tafadhali njooni msifu Mungu. Kwa jamii msifu Mungu pale wakati ambapo utakuwa tukiwapokeza mikononi mwake Mungu. Kwa hivyo mtatulia hadi wakati wa kwaya. Thank you, karibuni sana. Mungu awabariki.
Yeah, let's go.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu wa mjabu. Majina yangu naitwa Mary Wangoi Karanja na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Sisi ni waibaji na mume wangu. Na ninashukuru kwa sababu ya Kamau. Kamau alikuwa anakunywa pombe na mume wangu. Hata yeye Kamau unasema siku ya leo Mungu ambadilishe. Katika jina la Yesu. Walikuwa anakunywa pombe. Na unaona vile mse yako Kamau, si ndio? Mimi nakuita hivyo kwa sababu inajua wewe ni alika yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa anamesema atakuja kwetu. Hata sasa ukuje. Ndio uone kile baba Jeri aliyoje. Kwa sababu baba Yesu katika jina la Yesu. Amen. Leti wa mtu wa kanisa. Sikuwa tunakuja pamoja. Si anaona vile mwili umebadilika katika jina la Yesu. Baba Jeri aliopea baba wapoi. Hata wewe kama usiku ya leo hatutatoka hapa. Ukuje hapa, kuna wachungaji hapa ili wakutanie bikuni ili wewe hata wewe ubadilike katika jina la Yesu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Ndio unasikiaga mimi nikisema mimi ni karanja wa Miri. Maana yeye ndiye alinivumilia wakati nilikuwa kwa mangonga. Sasa mimi naitwa karanja wa Miri. Na tunahubiri pamoja. Kama kuna watu wanasikiaga watu wanahubiriaga saa kuanzia saa 11 na nusu asubuhi. Ni sisi na mke wangu. Bwana asifiwe sana. Tunahubiri pamoja. Tuko pamoja, tunaimba pamoja. Ila ile kitu sijui kama tutaenda biguni pamoja. Lakini yule ataenda kwanza. Mimi najua mwingine hata kaa sana. Wow. Thank you. Julia, tafadhali. Julia Kimariza, we have our MCA, Waibo. Thank you.
Unfortunately na kuona na najua Mungu amekupa kipaji cha uimbaji. Hapa tunamtukuza Mungu. Maana kongamano la siku ya leo si ni Teresia ameinuliwa ili kwamba tuje pamoja. Yes, ni wakati wako Elizabeth, karibu sana. Baadhi ya wale waliniombea ni huyu. Fanya na yeye pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tukuzwe. Kanyo mwega. Tulipona rago ina dilo depete. Toto. Please. Did you know it all?
tiare kedo kiare kuo lamo derwa shu hereire mae na kyugo atora ga kuo igoro na dene gadira no kyugo ga ku gai yega tura tene na tene todogya tura ga kuo gai nyo pira igoro na de na geshi oria na idoshio de na nyombire modo hana take no kyugo atura ga kuo igoro na de ne igadira no kyugo gya kugai yega tura tene na tene todogya tura ga kuo ko umogo daide wa etendi ne kuo twa igiro tu ikarage na ne tweri ro tu menya gerere no kyugo atura ga kuo igoro na bene igadira no kyugo gya kugai gega tura tene na tene todogya tura ga kuo uremi no kararia wito nesio siato mire to igatua na mora ikakero gamioke igoine na kyugo atura ga kuo igoro na bene igadira no kyugo gya kugai yega tura tene na tene todogya tura ga kuo mae mo bene makangario mete yo bene one kauna kuo irema sio bene ikaragadio na kyugo agatura kuo igoro na bene igadira no kyugo gya kugai yega tura tene na tene todogya tura ga kuo Hey, tumshangilie vizuri. Hata mkimuona akitembea hivyo pia yeye ana miaka. Kae torina atwakura. Eh, totini aleu. Nikure kaire tukena ruo. Kana kamwana. Eh, nigatha tumonie ona ithwe no toine tori ahaririku. Eh, haya, gotikere. Haya, tuendelee. Tunashukuru Mungu ni tondu no igwa rwake rweliko. Okorwo ruma haria onake no akiathuku thahanini. No haria leo niko concentrate. Tondu rweliko and we really appreciate. Tuseme ya kwamba ni vizuri kila wakati kwa kusanyiko lolote liwe tumtukuze Mungu vilivyo ili kwamba tupate baraka. Wakati huu nimesimama ili kwamba nikakaribishe uongozi wetu wa nchi. Now it's time for the government. Na kwa sababu tuko na MCA pamoja nasi, napenda kumkaribisha. Protocol zingine, perhaps I might not follow, but karibu sana. Ni kwamba unene na watu hao. Thank you. Mwenega ijuwabe. Makinia kia genia, ni kuona kuitute higo, wenda iheo. Na gikoro ni mokwenda kuthia thia gwaki kwenda kuthia inoro kira ina ni tuguthi aya waina gya kugia cia githwairi akoro mwina rwa gikuyu na ni mokwenda kuthia kwa inoro nie ni kwa kisha ni mwaki ya kundu kure ni getha kumenywo oke hi kwa kwika kinya hau hat na ti kwe yugithia akoro ni mokwenda kuthia ni kumutwara family ya Kamau yothe na arĩa mokire gũcakaya thiĩ ndĩ haha na ngakũrehera mbirambi ciakwa na cia bamĩrĩ yakwa kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũndũ wa gũtigwo
ni mwendwa wao wabui ini juwi idire thaka maira tigana ini juwi ni ukoragwo ndu tari muhuthu kira ithwe twikaga ithwe twatigwa ni kuria ngai ai family yo kumiriria na pengo yatigwo ni wabui na kana gake kama watu wakumiona na family ino watu wakumiona na arä a mararä ara take matua kå mä ona makona ngai å niä nä ndä raririkana ona kå rä mamu wa njimi twä nake gå kå må thenya ndä rarä gå kå nä aranjä rire mwä rä tu å cio ararä hakuä må no nake na nä ngä å ä no araigua må ritå hä re no nä tå kå hoya ngai o å cio wä kä ranaga nguraro nowe gå ka na nowe å gå kå honia we na bamä-rä yaku ä yothe nginya bamä-rä ya wabui otherwise nyambe njuge nä ndacånga må hera nä ndacererwo kidogo no tuma kå rä a Naikuru tondå kwä na barabara cirenda kwanjä rä ria gwä kwo mboreca na ndingä kenda njikarage må no ndä nja ngakoraga atä ndä roeire abta arä angä othe kå gaya nä guo ndä rathiä kuoya kä rä a gä atigara ona niä no nginya ingä korwo ho gå kä gayo na nä kä o ndacererwo ndikwenda kwaria må no niä njå ä o å ndå na ihinda niä tuå kä te kuongoreza na gå kurå kia wabui maå ndå macio mangä ma maendereo å tarä å ramona å menye matirä marauma matirä marauma kå rä a rä rä a mariuma no må rä mona na santeni sana na koreni familia thank you MC Mungu akubariki kwa kufika akuwa pamoja nasi. Wakati utasikia tukisomewa somo ambalo litatuongoza ambalo latoka kitabu cha Mathayo 25 kwa 1 hadi 13. And the grace. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Jerry wa Gĩthaiga na Jesu nĩ arangenia nĩ tondũ nĩ anyendire na akä ndua mwana wake å guo ngakena nä kå ndua må gai å thamaki wa matu-inä na nä guo ndä rarå rä rä nginya ihinda rä rä nä getha ndä tuä ka må toria Jesu nä mwega thä inä wakwa nä tå gå thoma ibuku rä a ngai å guo tå werwo thä inä wa Mathayo 25 ä mwe tå kinya kamå hari ga 13 nä tå gå thoma Matthew 25:1-13 hä ndä ä yo thamaki wa igå rå å kahananio na irä tu ikå mi arä a moire matawa mao magä thiä magathaganie må hikania na watano ao marä akä gu na atano marä ogä ithatå nä å ndå arä a kä gu rä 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 a moire matawa mao matigana kå kua maguta no arä a ogä nä makuire maguta thä inä wa macuba mao o hamwe na matawa mao thano na rä rä a må hikania aikarire magä cånga othe magä koma na å tukå gatagatä å kä anä rä rwo atä rä må hikania nä må ku umai må må thaganie gwanja hä ndä ä yo airä tu acio othe magä å kä ra magä thondeka matawa mao na arä a kä gu makä ra arä a ogä atä rä tå hei maguta mamwe manyu nä å ndå matawa maitå nä marahora kenda nao acio ogä magä cokia makiuga aca nä å ndå hihi matitå igana na mamå igane nä kaba må thiä kå rä a arä a mendagia må kagå re manyu ikå mi na hä ndä ä rä a mathiä te kå gå ra må hikania gä å ka na arä a mathagathagä te magä tonyania nake iruga-inä rä a kä hikanio naguo må rango å kä hingwo ikå mi na ä mwe thutha ũcio airä tu arä a angä magä å ka onao makiuga atä rä mwathani mwathani tå hingå rä re ikå mi na igä rä nake agä cokia akä mera ngå mwä ra atä rä na ma ndimå ä ikå mi na ithatå nä ho tå kå rä kä ria nä å ndå å cio wä hå gei nä gå korwo må ti å ä må thenya kana tha rä u nä kä o kiugo kä a mwathani ngai witå akä rathime amen.
Thank you so much. Wakati ningeomba sote tukainuka juu. Tutaimbisha wimbo moja na Sara ili sote tukaweza kukaribisha mchungaji anene nasi neno lake Bwana. Itiga kuga fafane wega toto leo joe. Chombo chako wewe Mungu wangu ili kwamba ukatimize mapenzi yako. Ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba wa wokovu wetu. Amen. Tuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii niseme ya kwamba Kristo ni mwema ndani yangu. Amekuwa mwema, amekuwa tegemeo na kimbilio, na hata wakati huu ambapo ametuleta siku ya leo nazidi kumuona akiwa mwaminifu, maana mipango yake katika maandiko yake yanaendelea kutimia, kama vile alisema ya kwamba kila mmoja wetu siku yaja na tutakuwa hatumo tena katika ulimwengu huu, na tutakuwa tumetoeka, na mambo ambayo tutakayokuwa tumeyatenda yatakuwa ndio yatakumbukwa, na mambo mengi yatafanya tukakubarike uweponi wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Jina langu ni Nancy wa Jiko Waka Hodho, na nazidi kusema hapa nilipo niko kwa miaka mingi, na kwa hivyo nimekuwa mwenyeji sehemu hii na nazidi kumtukuza Bwana. Mwenda zake huyu Teresia, niseme nilimjua wakati alipokuwa anakubarika ama na angependa kukutana na wazee wa kanisa ili kwamba akawe ni mmoja wetu kanisa la PCA, na kwa hivyo akaja kwa mkutano ambao sisi watu hutayarisha na kufanya ili kwamba tuwakubali ambao wametoka kwingine wawe ni sehemu yetu. Na kwa sababu alioleka kwa mji ama boma ambao ni Wakristo wa PCA, pia naye akakata kauli atawafuata. So nikakutana naye pale na akawa ni mmoja wa wale ambao hufurahisha mtu. Wakati aliingia kwa kusanyiko ambalo lilikuwa siku hiyo ama kwa mkutano tuliokuwa tumetayarisha, yeye alianza kwa kutuambia kama wathi gona nyumagalia akinyana haha na choka na jirani yako kahedi weki. Haleluya. Pia ike magiaga na kareti yako alia. Lakini Teresia alisema hivyo. Kweli amenipea push. Lakini tukafika na hapa juu akaniambia mimi si leo. Wacha tu nikufikishe hapa nirudi, wewe uende, mimi itakuwa ni siku nyingine.
na nikaona mtu wa utofauti ya kwamba anapenda hata mume wake awe ni pamoja na yeye kwa kazi zake zote. Haleluya. Hata ya kumtukuza Mungu angependelea Kamau awe pamoja naye. Kama ambavyo tumeona Mary na Karanja ni mfano mwema kwetu, na kwa hivyo kila mmoja wetu awe amehimizwa kumtafuta mwenzake wakamtukuze Mungu pamoja. Haleluya. Mutumio showeha wakuye na aweta mwere alirikane mudhuri. Niwele kumulirikana. Ona korwa wera ine, ona korwa ko mulirikane. Haya, mudhuri weha umwere alirikana mutumia. Aya, turera adhuri reu. Era mudhuri oshioliga netia nake alirikane mutumia. Hei, aya matigeru. Kaimenake, kwe modo hideta mushika. Tuwa beto waetwe na MCA goko. Doki mwere alirikana mutumia wake. Eni, wakamulilika naga. Mana Teresia alituonyesha mfano mwema. Angependa kuwa ni peke yake. Angependa wawe pamoja na Kamau. Kwa nini? Kwa sababu kawedo karari oka hiyo. Eti guo. Nari wedoyo uikaraga utakuhora ni ugoshithagi ya gai. Kwa hivyo tunapo kumbuka wenzetu ambao tumeinuliwa ama tumewekwa pamoja na Mungu, ni vyema kukumbukana na kusaidiana na kuendelea pamoja ili kwamba hata uzima wa milele tutaupata sote pamoja. Neno ambalo tumesomewa siku ya leo ni mambo ya kujitayarisha. Haleluya. Ni mambo ya kujitayarisha. Ni mambo ya kujiangalia sana ili kwamba usijipate umahali ambapo hapafai wakati ambapo Mungu atakapokuwa anafunuliwa. Wakati ufalme wa mbinguni utakapokuwa unapeanwa. Je, utakuwa wapi? Kwa hivyo keep watch. Ambia mwenzako keep watch. Jiangalie, angalia sana, maana hata muda hatujui. Kama vile ambavyo andiko limeandikwa, wanawali hawa walikuwa wametayarika vizuri. Walijiita hao ndio waliokuwa wameunuliwa siku zile. Walijipanga na wakasimama vema na kusema ya kwamba mimi nitahesabika miongoni wa mahao wanawali, hao ambao wanahitajika siku ya leo, hao ambao wanainuliwa siku ile. Wote walijihesabu kuwa ni pamoja na mwenye na bwana harusi. Na kwa hivyo hawakuona lililokuwa lingewapinga ili kwamba wasiwe wamehesabika pamoja na hao. Kwa hivyo ndio atuishinagia ate wi itwe na hivyo totarane ilio na ciore. Ndio akagucokaga na thutha keyoria terere. Na tondu totarane ilio na gikundi kinenere nie deha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nie mimi niko wapi? Bwana harusi atakapokuwa amerudi ili kwanja kwamba akamchukue bi harusi, mimi nitahesabika pale ama nitakuwa nimesahaulika ama nitawekwa kando na mambo ambayo hayasaidi, mambo ambayo ni ya muda mchache, mambo ambayo ningekuwa nimeyatekeleza, mambo ambayo ningekuwa nimeyafanya ili kwamba nikakubarike. Tunaona wanawali hawa wakitayarika ama wakitayarishwa, walikuwa wameambiwa ama walikuwa wameelekezwa jinsi ambavyo wangejipanga, maana hata ingekawia kungekuwa kumechukua muda, hata usiku ungefika katikati. Na kwa hivyo walipangwa na wakaambiwa ni vyema kujitayarisha. Ambia huyo mwingine ukipangwa pangika. Ndio wafagwa fage kaga eti huo. Maana andiko la Mwenyezi Mungu kila mara hutupanga na kutaka sana tusimame vizuri na tutembee kadri na mapenzi ya Mungu. Na kama ukipangwa, kama haupangwingwi, utakuwa una shida. Haleluya. Andiko la Mwenyezi Mungu liko ili kwamba litakatupange. Teresia alipangika. Maana hata aliyemrisha kabla yangu amenena maneno hapa akasema alimuelekeza. Na wakati alimwambia atakuja kujoin PCA, akampa barua, maana alijua ni mtumishi mwema. Hangemwachilia, alimfuata. Kwa hivyo siku ya leo, mazishi ya siku ya leo, hata kama aonekana ni si mkubwa vile, ni mchanga bado, yeye ni mdogo sana, sio umri tungetaka aende, lakini tunajua wakati Mungu amepanga mtu na akapangika, wakati wa kuinua ni wake yeye mwenyewe, wakati wa kumchukua ni wake yeye mwenyewe. Na ndio maana tumeletwa leo tujue ya kwamba sikuwa na miaka mingi kutafanya tuende. Haleluya. Kitodo wangu tarama tukoma ike. Ati wewe tereire waina merera na mukwacho niguo geciria ngai no agwite. Ona riu no wetwa gutira makania miaka. Etiguo. Gutiko makania ukinyete ha. Gutiko makania ni ciana cigana we nacio. Haleluya. Gutiko makania urahikete ukani na miaka igana.
ona gutiko makania kana ni ohikete. Kwa hivyo ni vizuri kujipanga. Ni vizuri kujipanga kuelekezwa na andiko ya Mungu. Maana hawa wanawali turarwa maharirie kihiko. Na ni mamenyaga ati muhikania no ayuka. Na kwa meharirie ni maroyo matuike niyo akuingira kihikanio ine. No tarora wakati ambapo huyu bwana harusi alikawia wakawa kidogo pia nao wamesinzia ulio shoge ushoge taginya maana kuna wakati hata wakusinzia na ukoro ukomete okeligo na hindi ukomete weligo ri ukore ni gukirwo haleluya ukore ni gukirwo na ni woyo ugikoro nduratalanirio hamwe na aria makakinya itura ya ikenero twarwa hanero iboro wa kwaya na ni joyo na kwaya ni guthii inoro kwaya ya Emmanuel PCA matwera mchi wa Yerusalemu umetayalika kwa ajili yako na yangu. Haleluya. Mushushio wa ikenero. Jerusalemu chero. Diadhira wadha odeke ruwa metekana anyamu. Yadha odeke iruwa dualia mopetua na muhanere wa gai. Na kwa kwa magifaga utoria marafakuwa ni madeko. Ashio ni yago kakinya Jerusalemu weo. Na ni magatura na gai. Tini ya ture haleluya. Kwa horoshio wa adike tuwa madeko ini mashio Matthew 25. Masho tuwa dhoma. Ati ni kule kugia na maguta. Thini wa matawa maito. Nikuli kugia na maguta. Thini wa mashufa maito. Nidilada tushiri uhoro wa maguta na chireke. Maguta ma hedele ya tuaragia uhoro wa forolioyo na utokoli ya mekuo. Nituaragia tuka ugaterele maguta ni marato maikono miedhoke. Eti guo. Maguta maadhi igoro totiraho tago ikara motorina ni odhira igoro. Kwa maguta makora kwa kendo kia fata muno. Nikendo kia fata kia kutaithia mudu wadhi oratora. Na kwa kwa nikendo kia fata ya utaithia rugendo ineru wa matu ine. Nitondo wa ikara wei uguete. Waekira atawa waku maguta. Uli aragia deto iria muadhani ya liedaga. Hallelujah. Uli kinyo gaga kinyo iria Jehova gai edaga. Uli gira gira chila iria siyama. Uli kaga uli gai edaga. Na kwa kwa tuli hedi uli onaduma. Hallelujah. Nitondo maguta nili atuwa mahothira. Nitogea anotheri. Eti guo. Hemaguta tawaine chakanage. Hemaguta tawaine dahoya. Hemaguta tawaine chakanage. Chakanage kinyagoke. Mwini waru ipo aini liogwa taithi tionero hawa gai. Akiru ni kuli koru aduma. Na ni kuli koru kuhikisha nete. Na ni kuli koru kutali kwega zino turatura. Na uli ya wina maguta egu wakana ginyagokie. Hallelujah. Uli ya wimo kristiano wimenye tena niya nyitaine na gai. Kutili kendo kire muruta wega ini wa gai. Tiduma kana uli tole wimo hura waliwa. Timeri mona tikukoru utali na mwondo wetane tiyo nake. Kiri ya kige kuruta wega ini wa gai no kwaga maguta tawa ini waku. No kwerigwa na kwaga kumenya mahida ni matale. Hallelujah. Kwaga kumenya ni hida nili ya kudogiri menya. Kwaga kumenya ati muru wa gai ya giuka. Ago kata kufushia kwa lido. Neke hitu ikare tuwe hale ili. Tila wetagwa mo kristiano. Nitodu ni wana kuwagethie kanitha. Tila wetagwa mohono kine todu nuwaroga mabere adu. Etagwa mohono kine kumenya nanagai. Hallelujah. Etagwa mohono kine kwaragia deto shiama. Etagwa mohono kine gotua itu alemwe. Leate ni ogotora orumere ile gai. Leate ni ogotigana na mwaza matale na aguni. Na otore orumere ile gai. Maguta matuikaga utaithio. Hede shiote kulele ya kwaga kwagi aduma. Maguta ni marehage otheri. Kwa maga tuikote hithio. Ongirora mutumia, ehakaga maguta, kana mundu wathi ohothagira maguta. Ehakaga maguta na gitumi giake kiiganu. Ehakaga maguta nigetha mwiri wake wagire. Akahaka maguta ngothi yake nigetha ndikae gukaragacuka etiguo. Nigetha ndikae kuhunyuka. Agakihaka maguta nigetha agie na mwiri mwega muthaka. Na kengai umuthenya wa umuthi aratwira atiriri. Gia na maguta tawaini wa kora yaku. Nigetha wikare ugitaukagwo ni mahinda. Mwari omwe maduka temwe ya gai aruga mahaha uga atiriri. Niwega kumenya tutioe mahinda. Hallelujah. Ero shiogi ona dukio ihinda yaku niri. Ona tutakioe hameno tuwaruta goku toku wapako. Etigua. Tutioe niko next. Na kuko niwega kina mara ni vyema kujitayarisha. Ili kwamba ukaweze kuwa ni miongoni mwa wale ambao wamehesabiwa.
kufika Yerusalemu mpya. Ah kiugo giki ne kiugo kiki twikira hinya ithuothe na gitoririkanie ni kuri thabare thiagwo iria mundu ehaka maguta mwiri wake wa thakara gikoragwo gigikeno giake. Hallelujah. Inakuwa ndio raha yangu maana mwili wangu unakaa vizuri maana nimejipaka mafuta. Amwe mai hakaga magoro aria kimake haka matare magoro aria kimake haka kulikana na uhoti wao no othe makoragwo mahuthirite maguta. Hallelujah. Mahakamere yo maguta igagikorwo ena riri uria makienda gukorwo naguo kulikana na iwango ciao. Na kwa hivyo hata katika neno la Mwenyezi Mungu hedeno arauga twikira maguta tawa ine na tukue na shufa ni tondu ni aramenya ni turi mafatara ni tondu ni aramenya ona gwaikarwo ni mari twikote ithio kuri ithwe. Bwana Yesu asifiwe. Maguta maria mangituhuthagira jaririe mabere dauga ni mateithagia bururi na kuria kwe maguta ni gutongu muno ni tondu kinya uchukuzi inakuwa ni possible tuna itumia mafuta na kwa hivyo uchumi unainuka. Jambo la pili ni kwa mili yetu ngozi zetu. Jambo la tatu ni mahali ambapo tunapenda kupika vyakula ili viwe ni vya msaada wa mili yetu. Tukiharirie irio ni tuhuthagira maguta etiguo. Otigaria makihingeirwo makero matikahuthire maya no ni meragwo huthirai maya. Maguta macio uhuthagira nigetha we mwiri waku uria irio ciina uteithio mwiri waku no ugiciria uhote gucirea. Noguo niguo Mwathani araria na maandiko make akauga atiriri hindi iria wina maguta hindi iria wewe na maguta macio tawa-ini waku nduri hindi urerigwo ni kiugo kia Ngai kirakwira atia. Haleluya. Nia msaada kwa roho yako mwiri waku wana thiinie ambayo ni roho yako ndiri hindi iria ikara erigitwo ni tondu kwina maguta magutuma uelewe neno la Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ya kukufungulia na hata ya kukuelekeza na kukupa msaada. Kwa hivyo tujue ya kwamba aina hizo tatu za mafuta zinaashiria matayarisho ambayo yatatufikisha mahali pengine. Kama ni kutayarika katika maisha yetu, mafuta yanatumika kututayarisha. Na kama ni kutayarika kufika binguni, tazama tuambiwa katika chupa zetu na taa zetu, tuendelee kuwa na mafuta ili kwamba hata mfalme wa binguni akikawia, bado tutazidi kuonekana tumesimama vyema. Haleluya. Erosio kedu kanyihia maguta. Etekera shufa waku ihora maguta. Etekera tawa waku ihora maguta. Nikuri no tiganu wa andu aya ere. Uria wina maguta gora tawa ine wake na shufa ine yake. Ucio aragia eto thuranire. Haleluya. Bwana asifiwe. Ucio ni muharereku. Aragia eto thuranire. Tukitazama wanawali hawa. Amwe maralia uhara wa wetha maguta magathie makihoyaga. Isi tumesema hivyo ama si tumesomewa hivyo? No mokirire magokiria aria nduhe tunini ndukaire tunini. Ole wako hakuna muda wa kuomba mafuta. Haleluya. Gutire na ihinda ya kuhoya maguta niki kwa sababu hata siku yaja ambayo pia mimi sijui yangu ni lini lakini yaja vile ambavyo kila mmoja wetu atakuwa ametoweka ulimwengu huu na atakuwa ameenda kuishi na muumba wake. Kwa hivyo ni wega kuikara tuiguete. Gutingitwika uratengera niye mwene makaga muno. Ati hindi iria andu mundu arwarite agakoma gitanda-ini ona ndaramenya. Ona ndaramenya nikia heirwo na nikia atanaheo. Hindi iyo niguo mutungatiri oka kuhoya na famiri iyo amwaragiria gutu-ini akamukuhiriria muno. Nituri tuona uguo. Akamuria ni ukwenda kuhonoka akauga etiguo. Akauga ni kwenda kuhonoka. Hindi iyo ngimuria ni ukuria mbia akiuga etiguo. Ungimuria ngukundia muhu akiuga atia kundia muhu tondu ihinda ni ririku ni riu. Nikio turarwo twiharirie tena ni tene mapema ndio best etiguo. Kuikara twiharirie nigetha kinya taji zetu zing'are na ziwe ni zile ambazo zamfurahisha Mungu. Wakati utapokezwa taji ya uzima utasema na kweli nilifanyia kazi. Nimeona nilifanyia kazi. Na tukikara tutari na maguta tutingiharirika wega. Namo maguta ni kumenyana na Mwathani Ngai. Namo maguta ni kwenda mũrũ wa Ngai ũcio wambararirio ni tondũ witũ. Na maguta maya ni kũihũragia macuba maitũ kana thĩinĩ wa ngoro citũ. Gũkaihũraga kwenda Ngai. Gũgakĩihũraga kũhera na gũkaihũra gwĩkaga wega. Haleluya. Ĩkaga wega hĩndĩ ciothe. Nyitana wega na mũrũ wa Ngai.
tiga kugaga we muhono kutondo ni waruoroga mbere ya andu honoka wega ihoria shufa yaku maguta na nigetha ukona mucio cio toraga weriragiria tiga kuga ni ngahonoka ihinda ri akinya maana wakati ndio hu hede nora tora ihinda nereko nerere ihinda tire urari ambia ihinda tire urari anyama ya kiria giothe uri heyo ihinda tire wono tongimenya kana ni gwetaniro kana gutinetanwo wakati ni sasa ambapo kila mmoja wetu anaweza kujua ya kwamba ni kinywa chake kimekili, anaweza kujua ya kwamba ni mwenye ameniongoza, ameniongoza kwa njia ambayo ni nzuri. Mambo matatu kutokana na somo letu siku ya leo, ya kwamba jambo la kwanza, maisha haya yana mwisho. Haleluya. Mutorere ni uri nake na mwisho. Tukana henio ati ugutura taihiga. Si watu wote wakizaliwa huwa wanaenda. Na leo tuna mfano mwema ya kwamba dada yetu Teresia ametuacha. Tuna mfano mwema ya wengine wengi ambao wanazidi kutuacha. Hata kesho tunapumzisha mwingine keshofo hapo chini kidogo. Kwa hivyo maisha haya yana mwisho. Na kwa hivyo ni vizuri kujitayarisha. Ni vizuri kujipa nafasi ya kumtukuza Mungu. Ni vizuri kuweka taa zetu zikiwa na mafuta. Ili kwamba tukafanye kazi usiku na mchana tukimtukuza Mungu. Ni todo edere atotora la kuna wengine wameinuliwa kwa viwango. Wengine ni wachungaji, wengine wamepewa kazi tofauti. Na bila mafuta hautaweza kusimama vizuri uafikiane na mapenzi ya Mungu. Wakati ni sasa kusimama vizuri, maana hujui mwisho wa maisha yako ni lini. Kama Teresia angeulizwa, angeuliza tu Mungu, angalau nipate katoto kamoja. Eti kuwa, nikaache kataje jina yangu baada nikishaaga. Angalau nipate kamoja tu niachie Kamau na familia yao. Lakini Mungu huwa haishtuliwi na mambo kama yale. Siku zako zikiisha, zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kuhesabu nyakati zetu. Maana tunapita kama kivuli. Tukisoma Zaburi 90 mstari wa 12. Neno la Mungu lasema Daudi akainua kinywa chake na kusema, Mungu nisaidie kuhesabu wingi wa siku zangu. Watakaokuwa wameweza kuhesabu wingi wa siku zao, watamfurahisha Mungu. Tumefika mahali, kama umenuliwa wewe ni mwalimu, wapenda kuwashika ama kuongoza watoto vile ambavyo ni mwongozo wa fikra zako. Mungu amekuinulia sehemu hile ili kwamba ukamtukuze na ukafanye kazi zake ukiwa katika uhai huu. Maana uhai huu unaisha. Maana nyakati hizi zinapita. Ni vyema kila mmoja wetu simama vema kama ambaye unamjua Mungu na kama Mkristo mwema. Jambo la pili ni kwamba kuna mahali tunaandaliwa. Haleluya. Nekore forori mwega ma. Tekia twawona yamuka. Nyatoire okwo. Atoda. Igoro. Igoro. Enetoga. Igoro. Kwa. Netoga. Ni vyema kuimba huo wimbo na kuumalizia vizuri ya kwamba tutakutana. Lakini je, ni ukweli tutakutana? Wewe utakuwa umetayarika hivi kwamba unaweza hesabiwa miongoni wa wengi ambao wametayarishiwa mti ule? Ama itakuwa twayanena haya katika ulimwengu huu, ikisha kuwa wakati wangu umeisha, nasaulika pale, na wakati nitakapokuwa nainuliwa tena, nitasononeshwa milele, ama nitaibika milele kwa sababu ya matendo yangu? Kuna sehemu tunatayarishiwa. Wale wote watakao mpenda na kumpendeza Kristo watapata nafasi katika mji ule wa Yerusalemu, na watapumzika milele na watazidi kubariki kuinuliwa na Mungu. Tena tukumbuke ya kwamba jambo la tatu, kila mmoja wetu hata baada ya kifo tutafufuliwa. Haleluya. Erosio giona twakwa no tukaliuka. Lakini sasa hapa swali ni wewe ukifufuliwa, mimi nikifufuliwa, tukishafufuka siku zile, itakuwa tunaelekezwa wapi? Tutainuliwa tena, ni kweli hatutaishi milele kwa mavumbi, lakini tutaitwa na tuitike wakati wa parapanda ya Mwenyezi Mungu.
wakati ambapo utakuwa umefufuliwa, utakuwa wafufuliwa kufanya kazi gani. Hallelujah. Waliokadu da wago kuwa na hidare kinye na mwadhani jeso wagura nerio na niokari waliokale. After that itakuwa ni nini? Sivu utaelekezwa kwenye ulikuwa unashabikia. Kwa hivyo katika uhai huu, wakati tunakumbuka baada ya kifo, parapanda ya mwisho ikilia tutafufuka, ni vizuri tujiulize. Take liokale arafu. Hallelujah. Amwe makadio kama gaembu ya watene na tene. Nari yake makadio kama shanolivyo tene na tene. We uragia hede shiothe. Dari yoka arafu. Sawa sawa. Dake liyoka au horoshi yoke. Kwa hivyo ni vyema tujitayarishe. Maguta maku maikare mekuo. Matikanyi hena doga kinye hidari ya gothie kuhoya. Ikaraga na mo intact. Ili kwamba ya kipungua unaongeza. Waigwa toho tiruwa ne maodo. Tengeraga madeko ine. Nigatha mwadhani ya gaku aleria. Oka hota kurugama. Hallelujah. Tiga kuhotua ne maodo matheno. Netodo wana wahotua. Ogekora laro hede yo hote tuo. Doge ikira itora. Ono korora turete wei metera hashi ya gukuthi. Doge kinya nila itora. Ka ukiwa umetayarika vizuri. Jieke wakfu kila mara na kila wakati. Mana unaweza hata tembea na usifike nyumbani. Nekole hado tuwazi yaga na tuwazi missions. Tuwazi amuno missions. Na toke inoka izuwaza toka lirika na nia. Ya kwamba kumbuka kufika binguni ni karibu kuliko kufika kwako nyumbani. Kwa hivyo omodhi yoyotero ashioki. Umenya ukinyama tuinene haku ya ukira ukinyago haku. No ukinyama tuine bele ya ukinyako. Wakumoshie. Kwa hivyo kaa ukiwa umejitayarisha. Keep watch on whatever you do. Kila kitu ambacho unafanya. Tazama kila moja wetu atakuwa accountable ya yale mambo alitenda katika ulimwengu huu. Jambo moja linanifurahisha kwa dada huyu ni kwamba aliishi na mother-in-law na wakawa wameishi vizuri sana. Hata kama tuwaweza sema muda si mrefu huyo, huo ambao waliishi pamoja, lakini tangu 2019 na sasa, it's like 3 years. Sindio? Kuna miaka mitatu. No, danauma anogetie wawa idhaka. Danauma amonogetie. Niki, nitodo ni araikarete amenyete. Wetu wago kode, nego dhiaka gatea, adhiaga. Modua wade ni ikare maguta make meho, mema ihoruta waine, nena make shufa ine, negeze kage olea wega, hete shiode, eruta neri ya weka wega na kuhika gyorea gaya daga, nadaga ikare hete ashoke aliga neruo. Muhikani etwe, etane, age korodali na maguta. Kutikiona wago, kutikiona kawago kugaira. Maku ne maku, na makuwa ne makuwa. Hallelujah. Kama ambavyo tumejua ya kwamba, maguta ne maho dhakaga, maita matiganete. Akana na maodo matiganete. Oguwa na oguwa tohana, wera inioyo, wao kristiano. Oguwa na oguwa tohana, ya dafare ineno ya agotie matuine. Na kuogwa tuwe haredie, omodo ikare ya iguete, na dukae kuhotuo ni maudu maleorona na maido. Maki mokaga nigeza makugerie. Maudu maki marehaguo. Nigeza wanekeka na wetikio wakuno wenyenye. Duge etikire wenyenye. Wale ambao wameacho na Teresia, tusimame tukijua ya kwamba, gai wito ni muhotani. Totikuwe nyenyo, nige kugia Teresia. Netodo na shio dikoshito ni iroka. Etikuo, negozi nabela, togozi nabela kwehare lia. Nigeza akulia aziete. Ona hizwe toka akinya kuotombu wanerege. Kama tunatamania ama tunatamani sana kumuona Teresia mara nyingine. Tutika hotuo negekuo. Tutika hotuo ni maudu marea marekeka. Tuikare tuwe igwete. Tuikare matawama ituma meon. Nigeza tuike uliaga yedaga na tugatura tene na tene. Odo ulia kuga wa mwishoni atirele. Odo mwa kinyile hadu. Akeradu atirele. Leu ni haha tuwa kinyale. Leu madhiko ine tamaya. Haha tuwa kinyare, mwadhani ya rade idhia kure kereria karatazi gaka. Na karatazi gaka wana da kare kereria. Uliagea kuhutia mutwe, niwe togo zika next. Na kwa wado magikara metere ire, unaangalia, isipitie mahali karibu na wewe. Na kwa hivyo wakati walipo aliachilia karatazi, yeyote alie kuwa anaangalia karatazi ikikaribia kwake, anatimua mbio akitoroka. Hallelujah. Waro naona kata vitakarada kwa kuhereria. Okehera. Watigaliria doa nini madhiko ine mashio. Netodua duwa za nemolide. Matikaye kuhana hata makehutio nekarata vikau. Matuike neome ukua. Wanda ni ya rogo shua.
Okwano mohaka Toti kehota No kioria kenene negeke Faneri ohana atea Kioria noke okuati thena Kuri alea medete gai Thena olea mnene ne aterere Takua nadani yoka arafu Hallelujah Nikiwa nimesahaulika nimelala mavumbini Tarumbeta ya Mwenyezi Mungu ikilia alafu itakuwa ni namna gani tujiweke wakful na ili kwamba Mungu atakapokuwa amefunuliwa ili kwamba atupe sehemu zetu tupate mahali Yerusalemu mpya katika jina la Mungu Baba Mwana na Roho Mtakatifu Amen wakati huu nitawauliza familia wakaribie familia za pande zote mbili ili kwamba kwa sababu walikuwa na wimbo watasifu Mungu ndio baadaye tuwaombe karibuni familia oerere kia jereria etogo todo kaendera ligo kariki mutaroka eni gutire gwetigera todo tuli amuru wa ngai na nyakati zetu pia zaja sio teresia peke yake ni sisi zote Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua wewe ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Salipieni nyote. Na makelo. Ni mwasodia. Na makelo. Ni mwasodia. Kaine kweta. Makero urokai namakero uroka urokani kaine kweta kakorwa namakero uroka magekero tumbesha Gueda kakoro mage kero do binadamu ni mafumbi ni afumbi ni atarudi mwili wake wayeuka kama uwa kama wala bondeni na tukifika huko binguni tutaimba haleluya makao ya raha yako huko binguni na tukifika huko binguni tutaimba Haleluya Makao ya raha Yako uko bini Naliona, naliona Ligari rajaja kwa rakaa
kwe tako na riliwa igoro ohide. Eito hoe, Mwathani ithe witu wa iguru, Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo. Ruciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ twagũthengerera baba, tuga ithe witu wa matuinĩ wĩ mwega nĩ tondũ wagĩire baba. Nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku ũrathũkũmia ithe witũ nĩ tondũ nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Tũririkane maida ma ithe witũ wa matuinĩ. Baba nĩ tũkĩte gĩikaro gĩkĩ ithe witũ, o kĩrĩa ũmwe witũ Mwathani arĩkĩtie kũgũrũka ithe witũ. Tũraikũria Ngai wakwa kũmũririkana, na kũririkana a ithe witũ wa matuinĩ matigĩtwo, umeke wega Ngai no mekĩre hinya ithe witũ. Baba matuinĩ ũyũ nĩ wauga Ngai, nĩ ũka kũmarora Mwathani, ona no ũka kũmacerera baba. Madirikane mahinda maya Ngai, ũmahe hinya ũrĩa umana na kũrĩ ithe witũ. Ririkana ngoro ciao Mwathani, iria ciothe cinamĩte baba. Nĩ twakũrĩ ihinda rĩrĩ Ngai, reke ituĩke cia kũrũgama nĩ tondũ wa kwenda gwaku Ngai. Twetie kĩrathimo Ngai wakwa o kĩrĩa kiumaga kũrĩ ithe witũ. Wee nĩwe ũtũĩte Mwathani, atĩ Ngai wakwa rĩrĩa twacakaya ithe witũ, rĩrĩa twainama mũno Ngai, rĩrĩa twakũrĩa ithe witũ wa matuinĩ, wee nĩ ũtũkuhagĩrĩria Ngai. Rĩrĩa andũ aya magwĩciria Mwathani, maceragĩre Jehova, na ũgakoragwo hamwe na ithe witũ, nĩ tondũ wa kwenda gwaku Ngai. Ndahoya Mwathani kana bamĩrĩ ĩno, mĩhe hinya makĩria ithe witũ. Ndikana mũthuri ũrĩa watigwo Ngai wakwa, baba wa matuinĩ rũgama nake, onake atuĩke wa gwĩtĩkĩra Ngai wakwa. Nĩ tondũ wa ũguo arĩa makwĩhokete baba, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe matuĩkaga kũhotwo Ngai. Agũkũhĩria Mwathani, ona ikarehe harĩ we Jehova, nĩ ekũgĩa na hinya Mwathani, nĩ tondũ Ngai hĩndĩ ciothe Ngai, nĩ we mũririkanaga na ũkamũrathima baba. Tũririkane tondũ wa kwenda gwaku Ngai, tũiguĩre tha Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku ithe witũ. Ndanena bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku, Ngai wakwa mĩririkane no mĩĩke wega baba. Mĩtungate Ngai wee nĩwe ũtungataga andũ aku ithe witũ. Rĩrĩa rĩothe Ngai mabatara nĩ kwaria, ũkaga gatagatĩ-inĩ kao Mwathani, na ũgaikarĩra gĩtĩ ithe witũ wa matuinĩ gũthoka matongoria, nĩ tondũ wa kwenda gwaku ithe witũ. Ndawamenya atĩ Ngai nĩ ũkũmarathima, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai, na ona Jesũ nokĩo ndahoya, ona ningĩ ndacokia ngatho. Asante. God bless you. God be with you. Tujitie nguvu. Tutaketi ili tuendelee na ratiba. Thank you so much. Wakati huu ni wakati ambapo tuna wakati wa matoleo. Wakati huu ni vyema jinsi ambavyo tumekuwa katika mkusanyiko huu, tunaweza na ni vyema tukaweza kukamilisha ibada yetu kupitia matoleo. Sheredi wetu ataweza kutupa mwelekeo. Kama vyenye tumeelezwa, ningeomba deacons watatu waweza wakakuja hapa mbele ndio tukaweza kutoa sadaka. Na sadaka yenye tutatoa siku ya leo taiwacha hapa ndio iweze ikasaidia familia, kwa labda kuna pahali wamebaki na deni iweze ikawashikiria. Deacons watatu tafadhali. Oh, the ni deacon wa Emmanuel. Kwanza moja ataanza pale, mwingine huko kwa hema na pia hata kwenye wako karibu na gate. Ngaware mwana wako kidoelela dosha goro yakwa esigia gawa janagelio kajera gatere pobe me ketana igonyo neve igoro pegai pegana magegani
Kumeteuliwa, kurudisha shukrani, kushokia wa gado, wakati huu ni fursa yake, akaweza kurudisha shukrani. Kushokia wa gado from the family. Keroga mero hau e roga mero hau Bwana atibiwe Mwathani Jesu arogoso Litwa ni Joseph ngeze wanganga limuhono kuninye da Jesu durule akwiria ni muridi wa ngoro yakwa Mwathani arogoso.
kushokia ngatho miena ere tuge ati gai ario na reza mito gai aro muradima tini waki ungano ine jike oro tihoro muhudu zile ya wakora dulkana wakora itura wana atipiwe nongu watanero ere aduma kora guonayo leo diyaga kumiri vya mundu leo ngerere agea na madhina ona kega ini aga kulidika na buwana asipiwe doke hota kuzi kweja mugunda waru kutahadaga toto kusiri keduke kora zingi wate mwadhani ya rogo so mwamukere gado sito nyige muno kumarire mwano wako wako mye ninyonete gai Aki mutungata na aga tutungata. Na joki engado muno, niudu, ona itura lele, nedona uerute liwanyi, denye wa mwadhani, niudu ni mwatu nyiterera muno, muno, muno. Na jugi ona remo inete kune, ne mwe engado sito muno, mugesho okati karoti anyu, gaiwa mweo, arogo wa saku muradima. Joke joki ya gazo ni odo wakanida. Todolele maigu ilio horoi woka kwa mwale waiza vitona siyana siya kene mao kile kuo. Na nindasho kile kio kana. Jonangu wata nilojega muno kinya muzanya wa umuzi. Izuye nitoko shoki ya gazo muno tuwe bale anga ngatole ingeto kile ya nyinyi. Na mwadhani ona siyana siya tonego sierate. Wendo sio marona nizire, mutore na uhoro sio wako nyitanerira na gwesira niya. Niyodo, kari ya tuwara na gana mudule weza. Kwa nasifiwe, joke joke engazo muno, niyodo wa mudule samu tungati wa jikarogeke wa huko pale sieno na dhuli ode akaniza, dikon na dikones. Ona jine ni morute tewera mwega muno. Wagote nyi terera na kukago ikarania na famireno. Kainake wa mweo arawa muradima. Jugiate netuwa kena muno, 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 muno. Mwediye na gaizisi ito, aleo the mokile. Na netuwa shoki angado muno, mutunga telitodo. Neka hidaka hengesha nile lele atozire korea. Wagea, tutikeshara iwo guwa, utulekele ni hudu wa Yesu. Ule tura haba angese. Turo igese togo kako kutene. No, dieta kwete rando kore kwa tuyeka. Nige nyobeno wangani la cheja ni jojiwe kane kwa cheja ni ukane kwezi. Toru wadu ni maa koro kire. Le, maa tutera da asito. Ni hudu wa kweda pia. Pia, oge sieda muno, ni igu tumoguru keka na ogere nkere. Kwa nasifiwe. Pia nisi ya kahida kanini hile orasio na noti ogo chukumie muno todu tisho ya kuhe mwoyo. Mwoyo neka yuhea naga igorulea kuegira na kudekera mwadhani. Mwadhani ya rogo so. Kule siya nasi toshumile kitaali. Ona rege muima girigiri na kule ya kengu. Ona nikule muimete kule ya zeka na ilobi. Ona nyenga ya muradima moge zie. Na moge seo kashika rosianyo. Kaji ya muradima. Na yofamire eno de mwere ati. Uzo nitu wadhile la haha. Wadhile la todi nitu haona niyone jesu. Nitu kutu urani ya na inye. Tuwe kuwa sanero na nitu wa muenda. Mwadha ni ya rogo su. Kugako kinyahangu modole sana juge ati. Nye ne dake na muno. Onongo onongo wakuhana. Kaini ya tutunga tete. Na dana tule kere. Na todo tulero iduode tulea gedi na ahituki. Na tuko igate, nituka kena muno. Tui madheno toho otanese, tutie kwa baba tuka hugo. Mwana ito nea diko hugo kana mwana wake. Kajara omu tuli dioho. Wana atiku. Thank you. Na wea waga yaro kuradhima, negoto shokeri ya gado. Na tugea na hinya. Netiguwa. Todo na hivyo ni tule gizie hidari ya kinya. Ule ya mwadhani ya fagite todo niwe ufaga la maudu mwode.
Nidai wata kwe mudo wa complain ni agi hairo na padi. Ugotometo ni shifu ni hairio na neore adirona. Yeto wa adirikari. Nori no uko ito urarele ni kuri udo agia dire kugai. Eko. Sawa, sawa. Hiri liya haa di muno MCA. Ae wa uge aduwa ya ona ke areda atia nao. Shifu uyu. Kwa hivyo wakati huu tutampokeza nafasi ili kwamba aseme. Asante mchungaji. Bwana Kamau. Mama Kamau na familia wao mkuu hapa. Kwa majina mimi naitwa Samoto wangu. Mimi mwenyekiti wa kijiji cha Keo. Keo Village ni hapa tulipo. Nafikiri ni jukumu yangu kama mzee wa kijiji kuwakaribisha wageni wetu, kuambia karibuni. Jukumu langu kama mzee wa kijiji kusema kwamba wote ambao wamekuja katika mazishi yetu, majirani wetu na wale wametoka mbali, mjisikie mko nyumbani. Asubuhi niliongea na sisi wetu na mamasheke, hata nikaongea na assistant chief Adam Malta, wakaniambia hawataweza kufika hapa, lakini wakaniambia utume rambirambi zangu kwa familia ya Mama Kamau. Na hiyo ndiyo niko nasikia gumu, nasikia niko na mzigo kwa sababu sijasema ningetoka hapa ama sijasema hayo. Vile vile ningetaka kuwashukuru vijana ambao niliona wamejitolea sana jana tengeneza mahali ambapo tamulaza huyu dada yetu. Ningewashukuru vijana majirani na vijana wa Keo. Mchungaji, sikuwa mabaya, ni vile tu nikasema ndio mheshimiwa bwana MCA, ndio lazima tumpe heshima yake. Kini nikasema hata chief naye alikuwa amenituma, kwa sababu ndio mwenye hapa, ni vizuri kutuma ujumbe wake. Kwa hayo nasema kwa familia, kwa marafiki, ni poleni sana. Asante. Thank you, thank you. Ni vyema jinsi ambavyo mzee ameweza kuwakilisha wakuu wake. Na sisi kama kanisa letu, shukrani nyingi kwa jinsi ambavyo mmefika na kufanya kazi hii ikaweza kuwa rahisi kwetu. Thank you so much. Na Mungu akaweza kutubariki na tufanye kazi tukijua kwamba siku ikifika tukiondoka kuna wengine watatushikilia. Baba Isa, tutainuka juu ili tukaweza kuelekezwa wale makaburini, ili tukaweza kupumzisha dada yetu, na Mungu akaweza kutubariki. Onyo tu tungeweza kupatiana kama kanisa kwa mamkuli aduma sigesikira kusavona hivyo tutarejete wira wa waboi, na najua ya kwamba ambao wako jikoni wamesikia ile sauti. Kwa hivyo tumeweza inuka sote, tuinuke tu juu, na pia vijana, kanisa, waje wakaweza kutusaidia tukielekea pale makaburini. Sawa sawa, mpangilio wa kuelekea makaburini ni kama hivi. Wachungaji watakuwa ndio watakaoongoza, tutafuatwa na wazee wa kanisa, mwili utafuata wazee wa kanisa, maana huyu alikuwa ni mmoja wetu, mshiriki aliyekuwa amesimama vyema. Alafu sasa familia itafuata jeneza na wengine wote. Thank you. Na tutapewa nyimbo tunapoendelea.